Na muungano wa maendeleo ya wanawake umetoa wito kwa serikali kuchukua hatua zitakazosaidia kupunguza athari ya korona kwa uchumi hasa wa kina mama na wafanyabiashara wadogo. Aidha, muungano huo umewarai kina mama kuwa mstari wa mbele wa kuzingatia kanuni na mikakati iliyotolewa na serikali kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usafi nyumbani na usalama wa familia zao. And women of Kenya from the wards, sub-counties and counties alike, to be at the forefront in observing the social distancing and promoting the hand hygiene as stipulated by the Ministry of Health. I call upon the women of Kenya to go the extra mile to sensitize other members in our communities on these important guidelines. It is incumbent on all of us to protect ourselves and those around us.